Shil gaari oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay agagaarka tuulada Bangal. Gaariga shilka galay oo ahaa nooca gawaarida yaryar ayaa waxaa ku dhintay hal ruux inta la xaqiijiyay halka ay dad kalena ku dhaawacmeen. Aabaha dhalay wiilka shilka ku dhintay ayaa nooga warbixiyay qaabka uu shilkan u dhacay. Sauda Omar Bagana ni msichana yangu. Alikuwa anapelekwa mpaka Nakuru shule. Apeleke forms zingine huko za basari. Zijazwe, kisha jazwa. Ndio msichana arudi nazo mpaka hapa. So huyu driver ambaye alikufa ni kijana yangu pia. Anaitwa Idi Abdurrahman Kurawa. Ndio alikuwa anapeleka sister yake mpaka shule. Hizo forms kisha jazwa. Ziwe completed. Arudi na yeye mpaka hapa ndio zipeanwe zimaliziwe. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyay shilalka tirada badan ee ka dhaca wadadan. Kwa majina mimi naitwa Daud Aliloka, ni mzee mkaji wa mji madogo. Kwanza tuko na huzuni kubwa ambapo tumepoteza huyu kijana. Tunapeana pole kwa wale familia wote ambaye walipata ajali katika hii gari. Wito tunaotoa kama mzee, mimi mwenyewe ni driver ya miaka mingi, na hii barabara ya Nairobi imeua watu wengi sana, hasa ukitoka Bangal kukuja mpaka madogo imekuwa na mashimo mengi katika barabara. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo shil noocan oo kale ah uu ka dhaco agagaarka tuulada Bangal. Shil Cabdi Maxamed, wararka STN, Islaamka Garissa.